Na mtazamaji, sasa tuangazie mizani ya haki, ambapo mahakama imeagiza kwamba vikao vya kubainisha kilichosababisha kifo cha mrithi wa kike wa kampuni ya Keroche Breweries Tecra Muigai vifanyike jijini Nairobi. Hii ni baada ya mahakama hiyo kutupilia mbali ombi la upande wa mashtaka kwamba vikao hivyo viandaliwe huko Lamu. Hakimu mwandamizi Zainab Abdul aliagiza vikao hivyo vianze tarehe 24 mwezi Februari mwakani katika mahakama ya Milimani. Ilikuwa afueni kwa familia ya mwenda zake Tecra Muigai baada ya mahakama kuagiza kwamba vikao vya kubainisha kilichosababisha kifo chake viandaliwe jijini Nairobi. Afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma iliwasilisha ombi mahakamani kutaka vikao hivyo vifanyike mjini Lamu. Hata hivyo, hakimu mwandamizi Zainab Abdul alisema mafikio uamuzi huo baada ya kukadiria uwezo wa mahakama wa kuandaa vikao hivyo huku ikizingatia maslahi ya mashahidi. Kwingineko, juhudi za kusuluhisha kesi dhidi aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya kitaifa ya ardhi Mohamed Suzuri na watu wengine 23 nje ya mahakama bado hazijafua dafu. Afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma bado haijathibitisha ikiwa pande husika zimeafikiana kuhusu kesi hiyo. Suzuri na washtakiwa wenza wameshtakiwa kwa kupanga njama ya kutekeleza ulaghai iliyosababisha malipo yasiyostahili ya shilingi milioni 109. Hakimu Peter Ooko aliagiza kwamba swala hilo lijadiliwe tarehe 23 mwezi huu ambapo maagizo yatatolewa. Nikiripotia Darubini, jina langu ni Sarafina Robbie.